Na mtazamaji, taarifa ambazo zimeweza kusikitisha na kushtua wengi usiku wa kuamkia leo ni kuwa nyumba ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i imeweza kuvamiwa na maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami kwa silaha. Nyumba ya aliyekuwa CS Karen kwa sasa imezingirwa na maafisa, lakini bado haijaweza kubainika ni kwa nini maafisa hao waliweza kufika hapo. Muda mfupi baada ya habari hiyo kutokea, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akiandamana na wanasheria wengi walifika eneo la tukio hilo. Kiongozi huyo wa Azimio alisema mara alipoona habari hizo, mara moja alielekea nyumbani kwake akishangazwa na mabadiliko hayo. Raila alisema alishangazwa na hatua hiyo, akihoji ni kwa nini Matiang'i anakamatwa usiku ilhali kulikuwa na muda wa kutosha mchana. Raila aliendelea kusema kuwa maisha ya waziri huyo wa zamani yamo hatarini kwa sasa, na kwa kuwa anakamatwa usiku gizani, hii ni hatari kubwa. Hata hivyo, mawakili wa Matiang'i pamoja na mawakili wengine waliokuwepo eneo la tukio wamekariri kuwa hatakamatwa usiku kwani ni kinyume cha sheria. Aidha, wakili Omari Dastani alidai kuwa maisha ya Matiang'i yako hatarini na kuongeza kuwa hawajui ni kwa nini maafisa wameweza kuvamia nyumbani kwake na wapi wanataka kumpeleka. Nikiweza kunukuu taarifa hizo ambazo zimeweza kuchapishwa na kusambazwa na runinga aminika ya Citizen TV, nikinukuu ilisema hivi: I can confirm to every Kenyan in this country that the life of Matiang'i is at risk. We don't know the intention of wanting to invade Matiang'i's home at this time of the night. We don't know why they want to arrest him and where they want to take him. Dastani Omari, ambaye ni wakili maarufu nchini, aliweza kusema kama ilivyonukuliwa na runinga Citizen TV unavyotazama kwenye screen yako. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na habari hizi?